test in the meantime. Mimi nimezijua. Hizi nimezijua. Gani ile? It is the bagani. Unataka kale ka kitu kana kama kwa supermarket kakuta. Eh. Kio iko hapa. Eh. Si ndio hii? Ni Moi Avenue. Alafu sasa akilipa. Kama kuna jamaa fulani ako na kio ready. Angalia basi. Maka, sasa semi akilipa ni muamini. Yeah. Akilipa unasikia? Yeah. Wewe kwa punch. Mimi wasi transfer kwenye a small footsteps. As mwenye uki mtu natembea hivi ugaru. Yeah. Can you imagine mtu anakuja kuomba ndio hivi? Most. Mwenye uki mtu natembea hivi ugaru. Mwenye uki mtu natembea hivi ugaru. Mwenye uki mtu natembea hivi ugaru. Sili namba. Mwenye uki mwingine. Simula ukelea Fidel Mola. Amekuwa hapa tu saa hii. Lakini bitch. Aka kakoti uka proposition. Kata ongea. Kwa ongea. You know they say, when you do it again and again, watajuaje ni yako? Wewe unasema mimi. Wewe mimi nishe kuna ukavala long ya white. Umeika kavala huko kwenye na koti ya white. Sijaiva na kinyasa. Bato na kuna guys. Next time. Wewe unasema yangu. Sevi ya tangu azimio ifukuzi. Lakini uzuri ni sevi amepunguza budget ya shusha. Kwa nini? Watu wengine wakipaka viatu rangi anapaka lotion. Lakini ndio kwa kina sevi ni generous. Wanasemanga hawatupangi kitu. Yes. Ikiwa tuwezi amini babake alipanga nayo line akivutia Moi.